Mwanafilamu darasa, karibu tena darasani tuweze kujifunza mambo mbalimbali yanayohusiana na masuala ya filamu. Leo hii tunakwenda kukuangazia ile topic ambayo tulikuwa tumeanza nayo ya sanaa. Tumeshaangalia sanaa ni nini, tumeangalia historia ya sanaa ilianza wapi, mwanzilishi wa sanaa ni nani, lakini pia tukakuangazia pia aina za sanaa. Leo hii tunakwenda kuangalia faida ya sanaa. Sanaa ina faida gani? Kwa sababu chochote ambacho unakifanya lazima uweze kujua faida yake ni nini ili uweze kuifanya. Kama faida zake zinakuwa nyingi zaidi, basi unaweza ukazifanya, lakini ukiona hasara zinakuwa nyingi kuliko faida, basi unaweza ukaacha. Huo ni mfumo wa maisha katika maisha yetu ya kila siku. Chochote unachokiona kuwa hakina thamani, hakina faida za kutosha, basi unaachana nacho na kuweza kufanya jambo lingine. Leo hii Steven Mapunda, director wa filamu, ninakuletea faida za sanaa ili uweze kuona namna gani unaweza ukafaidika kupitia sanaa. Yawezekana somo hili ukalitazama mzazi au ukalitazama mlezi au ukatazama msanii au ukatazama kijana ambaye unahitaji kufanya sanaa, lakini bado hujapata ule moja kwa moja uhakika wa kwamba sanaa inaweza kukufaidisha kwa kiasi gani. Basi kupitia hapa Steven Mapunda Film tunakwenda kukupa darasa hili la faida ya sanaa. Tulisema hapo mwanzo kwamba kwanza faida ya sanaa tunaweza tukaipata zaidi kwa sababu muasisi wa sanaa na mwanzilishi wa sanaa ni Mungu mwenyewe. Hapa kuna watu wengine watapata mgagasiko kwamba kuona kwamba Mungu naye ni msanii inakuwaje? Kwa sababu gani? Kwa sababu jamii ilikuwa haijapata elimu mahususi kuhusiana na sanaa. Watu wengi walikuwa wanaona kwamba sanaa ni uhuni. Ukimuuliza mtu mwingine asiyejua maana sanaa, ukimuuliza sanaa ni nini, anakuambia sanaa ni uhuni. Kwa hiyo imepelekea kuonekana kwamba hata wasanii wanaofanya kazi ya sanaa ni wahuni. Ni mila potofu na pia ni uelewa potofu kuhusiana na sanaa. Lakini sanaa ni uzuri wa umbo lililosanifiwa, likasanifika na kuleta maana kwa jamii. Kwa hiyo sanaa ni kitu ambacho ni kizuri sana. Na kwa nini tunamhusisha Mungu kuwa ndiyo msanii wa kwanza? Kwa sababu Mungu ndiye aliumba dunia na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Na ukiangalia uzuri wa dunia, ukiangalia ardhi, ukiangalia mbingu, ukiangalia mimea, ukiangalia wanyama, ukiangalia ndege, ukiangalia maua na kila ambacho kinajitokeza katika dunia, ukiangalia milima, ukiangalia mawe, ukiangalia maji, ukiangalia flowing of water katika mitiririko mbalimbali ya mito, unaona ni uzuri wa Mungu kwa kiasi gani ambao aliweza kufanya. Kwa hiyo hizo nakshi ambazo zinaifanya dunia kuweza kupendeza, basi na sisi wana sanaa tunasema kabisa kwamba sisi sanaa yetu tumejifunza kwa Mungu mwenyewe, kwa sababu kwenye vitabu vya dini vinatufundisha kuwa mwanadamu alitokana na udongo. Mungu alichukua udongo akafinyanga mwanadamu, akampulizia pumzi, akawa nafsi hai, ndio leo hii tunaishi. Kwa hiyo kama Mungu aliweza kufinyanga, na ufinyanzi ni moja ya aina ya sanaa ambayo tunaifanya. Kwa hiyo Mungu ndio msanii wetu wa kwanza, na Mungu ndio mwalimu wetu, na Mungu ndio muasisi. Hebu tazama ndege wenye manyoya mbalimbali, yenye rangi mbalimbali, angalia wanavyovutia. Hebu tazama nyoka wenye rangi tofauti tofauti, angalia jinsi wanavyovutia, angalia jinsi wanavyopendeza, angalia minyonga, hebu angalia hata mijusi, hebu angalia hata bahari, hebu angalia hata miti, angalia hata maua tofauti tofauti katika konde yanavyovutia, rangi za kuvutia. Na hiyo ndio inapelekea sasa kwa wasanii kuweza kupata hamasa ya kuweza kufuma, wanapata hamasa ya kuweza kusuka, wanapata hamasa ya kuweza kudalizi, na hiyo yote ni kutokana na kujifunza kwa Mungu mwenyewe. Kwa hiyo sanaa, muasisi wetu ni Mungu mwenyewe. Kwa kama muasisi ni Mungu, basi bila shaka yoyote ninakueleza mtazamaji wangu kuwa sanaa ina faida nyingi sana. Basi fuatana nami ili uweze kujua faida za kufanya sanaa ni zipi na zinaweza zikakusaidiaje katika maisha yako ya kila siku. Kama utakuwa bado haujasubscribe, fanya hivyo, bonyeza neno subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza, itakuja neno bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na utakuwa unahabarika kila update ya Filamu Darasa ambayo inakuwa updated katika channel hii ya Steven Mapunda Film. Lakini pia Steven Mapunda Film tumeandaa grupu maalum la kuweza kujifunza
wana Filamu Darasa, kama utakuwa unahitaji kuwa mmoja wetu kuweza kujifunza kwa ukaribu zaidi kwa vitendo, lakini pia na kwa nadharia kwa ukaribu zaidi, basi kuna namba ambayo unaiona hapo chini. Basi ingia kwenye hiyo namba, kwenye ukurasa ule wa WhatsApp, andika Niunge Filamu Darasa, Niunge Filamu Darasa, andika hiyo neno Niunge Filamu Darasa, basi utaungwa moja kwa moja katika grupu maalum ambalo hilo litakuwa linakusaidia wewe pale tunapokuwa tunaandaa madarasa ya ana kwa ana, tunapoandaa warsha, tunapoandaa film club. Basi na wewe pia unakuwa wa kwanza kuweza kupata taarifa na kuweza kufika ili kuweza kujionea kwa macho na kuweza kuendelea kujifunza zaidi na zaidi. Lakini pia sisi tuna utaratibu pia wa kufanya filamu, kufanya tamthilia na kufanya comedy. Kwa hiyo pia ukiwa mwana Filamu Darasa, itakuwa ni fursa kwa kama una kipaji cha uigizaji, basi ukawa miongoni mwa wale watu ambao watajumuishwa katika program mbalimbali ambazo zinafanywa na Steven Makunda Film. Lakini unaweza ukawa wewe ni cameraman, unaweza ukawa wewe ni editor, unaweza ukawa wewe ni mtu wa setup ya writing, unaweza ukawa wewe ni mtunzi. Basi hiyo pia ni fursa kwako kuweza kujoin pamoja nasi ili tuweze kuendesha gurudumu letu la sanaa nchini Tanzania. Hebu tuendelee basi katika kuangaza faida ya sanaa. Faida ya kwanza ya sanaa, faida ya kwanza kabisa ya sanaa ni kuelimisha. Faida ya kwanza ya sanaa inaelimisha. Kwa hiyo tunafanya sanaa ili tuweze kuelimisha jamii. Na unapokuwa unatoa elimu ya kuelimisha jamii, basi na wewe pia msanii kupitia hiyo elimu pia na wewe unakwenda kujifunza, kwa sababu pia wewe ambao unatoa taarifa kwa jamii, unapata elimu ya kujifunza, lakini pia wale wanaopokea taarifa yako pia na wao pia wanajifunza. Hiyo imekaaje? Hebu nikueleweshe vizuri. Kwa mfano, unakuta kwamba msanii unafuatwa labda na taasisi inayopambana na madawa ya kulevya. Labda anakuambia kwamba basi na kampeni yetu ya kuweza kupinga madawa ya kulevya. Sasa wewe msanii unaambiwa kwamba tunakupa hii concept uende kuipeleka kwa jamii. Kwa hiyo kabla hujapeleka kwenye jamii, utawekwa chini, utaanza kupewa elimu kuhusiana na madhara ya matumizi ya madawa ya kulevya. Kwa hiyo unapokuwa unachukua ile elimu, unavyoelimishwa, unapokuwa unaelewa, kwanza kabisa yawezekana ulikuwa mwanzoni ulikuwa hujui madhara ya madawa ya kulevya, ukajua madhara yake kwa kina zaidi, na wewe utakuwa tayari ushanufaika kuweza kupata hiyo elimu. Lakini pia wewe unapokwenda kuipeleka kwa jamii na unakwenda kuiambia jamii kwamba matumizi ya madawa ya kulevya yana madhara 1, 2, 3 kama hivi ambavyo umeweza kujifunza. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa inaweza kuelimisha jamii, lakini pia inaweza kukuelimisha wewe msanii. Na wewe msanii unakuwa ni kioo ambayo wa kwanza kabisa kuweza kutazama na fursa kama hizo, kwa sababu ikitokea kwamba labda unataka kutoa elimu ya ulipaji kodi, mamlaka ya ukusanyaji kodi labda Tanzania TRA wanahitaji kuelimisha jamii kuhusiana na faida za utoaji kodi. Wewe inawezekana ni msanii hujui hizo faida ni zipi, lakini wanapokuja kukupa wewe elimu tayari na unakuwa umeelimika. Unapotoka kwenda kuelimisha jamii, basi na wewe pia jamii inakuwa kuelimika kupitia ile elimu ambayo unaitoa wewe. Kwa hiyo ni faida ya kwanza, na mambo mengine mengi ya kimifano kulingana na hiyo ya kuelimisha jamii. Basi hiyo ni mojawapo ya faida ya kufanya sanaa. Sanaa inaelimisha jamii. Faida ya pili ya sanaa, sanaa inaonya jamii. Sanaa inaonya jamii. Sanaa inaasa jamii. Sanaa pia kazi yake pia ni kuionya jamii, labda juu ya jambo baya ambalo linaendelea kwenye jamii. Watu wanataka kueleweshwa kwamba bwana, ukeketaji sio jambo zuri, mnatakiwa msio mnakeketa jamani. Mauaji ya albino sio mazuri, hayaruhusiwi jamani. Mila potofu sio sahihi kwenye jamii yetu. Kwa hiyo unaionya jamii kwamba jamani, kwa kufanya hivi tutapata madhara 1, 2, 3. Labda kwa jando wa masuala ya jando, tukianza kushare vichwa kwenye ncha kali kwa kuweza kumfanyia jando huyu, tunaiona jamii kwamba kwa kufanya hivyo mnaweza mkaambukizana magonjwa yatokanayo na damu. Unaweza mkapata VVU, unaweza kupata magonjwa kadha wa kadha. Kwa hiyo msifanye hivyo, acheni hiyo. Kwa hiyo sanaa kazi yake ni kusema acha kitu kibaya, acha. Kwa hiyo inaonya jamii. Kwa hiyo pia hiyo ni faida mojawapo ya sanaa, kwamba sanaa inaonya jamii. Lakini pia faida nyingine ya kufanya sanaa, sanaa ni sehemu ya pato la kiuchumi kwa msanii binafsi, lakini pia sanaa ni sehemu ya pato la kiuchumi kwa taifa.
Wewe ni shahidi, kuna wasanii wengi sana wapo ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Leo hii wamekuwa na utajiri mkubwa sana katika kujiendesha maisha yao, lakini ukiangalia kitu ambacho kinawaingizia fedha ni sanaa. Hebu rejea katika ardhi ya Tanzania, nenda kwenye muziki. Tunachukulia mfano, ni wengi wamefanikiwa, ni wengi wamepata faida kupitia muziki, kupitia sanaa, lakini hebu tumtaje mmoja kama mfano, Diamond Platinum. Ukimwangalia Diamond Platinum ni kijana huyu na ni msanii, lakini pia ameweza kupata utajiri mkubwa na kuweza kumiliki endorsement mbali kupitia sanaa yake ya muziki ambao anaifanya. Sasa hapo kuna wasanii wengi tu wa hapa Tanzania ambao pia wamepata manufaa makubwa na uchumi wao umekuwa mkubwa, wameweza kuwa na uchumi mkubwa kiasi kwamba inawezekana wakawazidi hata wenye taaluma zingine ambao wamesomea hadi masters, PhD, wanawezekana wakawa wamewazidi kiuchumi. Lakini hii yote ni nguvu ya nini? Nguvu ya sanaa. Kwa sanaa ina nguvu ya kuweza kukuongezea wewe uchumi. Hebu urejea kwenye filamu, labda kuna Jacob Steven JB, ukimwangalia ni msanii nguli kabisa huyu wa maigizo, lakini amekuwa akipata faida, akipata ongezeko la kiuchumi kupitia sanaa. Hebu angalia director wa filamu labda Lea Mwandamseke alimaarufu kama Lamata, ameweza kupata mafanikio makubwa sana ya kiuchumi kupitia sanaa. Hauko interest kutaka kujua elimu yake Lea Mwandamseke, elimu yake ni kiasi gani, ana PhD, ana masters, au yani hauna interest ya kutaka kujua elimu, hauna interest ya kutaka kujua elimu ya Diamond Platinum, hauna interest ya kutaka kujua elimu ya Jacob Steven na watu wengine kadha wa kadha ambao wamefanikiwa kupitia sanaa. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunaiangalia nguvu ya kiuchumi tayari wameshaipata kupitia sanaa. Kwa hiyo sanaa pia inaleta nguvu ya kiuchumi katika jamii. Lakini faida nyingine ya sanaa inakufanya uweze kutengeneza muunganiko wa watu wengi katika jamii. Sanaa ni sehemu mojawapo pia ya kutengenezea wewe, tunasema kwamba networking. Unakuwa na network kubwa ya kuweza kufahamiana na watu wa kada mbalimbali. Tumeshuhudia mara kadhaa, tunawaona wasanii wakiingia hata katika Ikulu kwenda kumsalimia Dr. Samia Suluhu Hassan, na marais wengine ambao wamepita kabla yake wamekwenda kupiga naye story, wamekwenda kuzungumza naye. Tunaona pia mawaziri mbalimbali wakikaa na wasanii wakizungumza. Tumeona pia wasanii wakipata kazi mbalimbali kwenye taasisi kubwa za aina mbalimbali, wakifanya kazi mbalimbali. Hiyo yote inatengeneza nini? Inatengeneza network. Kwa moja ya faida ya sanaa ni kuweza kutengeneza network. Sio jambo la kushangaza wewe msanii ukajikuta kwamba kwenye kada labda ya ulinzi na usalama, polisi, kwa nyadhifa tofauti unaweza ukawa unafahamiana nao, lakini kupitia sanaa. Unawezekana kwenye kada ya utabibu ukawa na madaktari ukafahamiana nao, lakini lengo la kufahamiana nao ni kupitia sanaa. Kwenye lengo ya elimu, labda taasisi za kielimu ukafahamiana na watu wengi, lakini kupitia nini? Kupitia sanaa. Taasisi za kifedha pia ukafahamiana na watu wengi kupitia sanaa. Kwa sanaa inatengeneza network kubwa sana kuliko ukiwa sio msanii. Kwa hiyo ukiwa msanii unapata advantage ya kuweza kutengeneza network kubwa na watu wengine. Lakini pia faida nyingine ambayo unaweza ukaipata kwenye sanaa pia inasaidia kuweza kuendeleza na kudumisha utamaduni. Hii pia ni faida nyingine ya sanaa, kwamba sanaa inasaidia kuweza kuendeleza utamaduni wetu, kwa maana kwamba tuna sanaa, katika sanaa yetu tuna sanaa labda za maonesho kama ngoma, ushairi, na vitu vingine, na kuimba ngonjera na vitu kama hivyo. Hizi zote ni sanaa ambazo zinaendana na utamaduni wetu. Tunaweza kuboresha utamaduni wetu. Kwa mfano kama watu wa kucheza lingunjumu, labda kucheza ligambo, sio kucheza mganda, watu wa kule kanda ya ziwa, upande wa ziwa Nyasa watakuwa wananielewa zaidi. Ukisema mganda, wale kwa Wangoni, kwa Wamanda ambao wanavaa nguo nyeupe, wanashika usinga wa mkia wa ng'ombe, wakiwa wanacheza, wakiwa wako smart kweli. Ukiangalia unaona kabisa kwamba yes, wanadumisha utamaduni. Kwa hiyo sanaa pia ni sehemu ya kudumisha utamaduni. Kwa hiyo faida ya sanaa inasaidia kuweza kudumisha utamaduni wetu kama taifa.
Lakini pia sanaa pia katika engo hiyo ya kudumisha utamaduni inaongezeka faida nyingine ya kuweza kutengeneza faida za kiutalii, kwa maana kwamba tukiwa tunafanya sanaa inasaidia pia kutangaza utamaduni wetu, kutangaza mavazi yetu, kutangaza pia lugha yetu, kutangaza pia aina ya vyakula tunavyokula. Kwa mfano ukienda maeneo ya nyanda za kaskazini, tunaona kule tunaweza tukakutana na kabila za Kimasai, the way mashuka wanaoyavaa, tunaona fimbo wanazozivaa, tunaziona zile shanga wanazozivaa shingoni, wanazovaa mikononi, wanazovaa miguuni, masikio walivyokuwa wameyatoga. Kwa hivi vyote vinasaidia kuweza kutengeneza ule utamaduni, lakini pia kuongeza katika engo ya kiutalii. Kwa hiyo sanaa pia ni mojawapo ya faida kwa jamii kuweza kuongeza chachu ya kiutamaduni. Lakini pia faida nyingine ambayo unaipata kwenye sanaa ni kuweza kusaidia kueneza lugha, kwa sababu sanaa kwa mfano kama kwa sisi Tanzania, lugha yetu ya taifa ni lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo sanaa inasaidia kuweza kuongeza kuenea kwa lugha ya Kiswahili ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo pia hii ni faida mojawapo ya sanaa katika kuweza kuendeleza lugha yetu ya Kiswahili. Na lakini pia katika hii lugha pia muingiliano wa kimakabila. Kwa mfano leo hii tukacheza labda mangaka, ngoma aina ya mangaka yawezekana ikawa si utamaduni wa upande wa Dar es Salaam au si utamaduni wa upande wa kanda ya Ziwa, lakini unakuja kuuza mangaka tukaimba kimangaka, tunajikuta kwamba tunaweza kuiambukiza hii tamaduni kwenda kwenye kabila lingine. Kwa mfano kama nataka tucheze labda kioda, tunasema kwamba hiki kioda ni cha Wangoni au kioda ni cha Wamanda, lakini tukajikuta tunaimba nyimbo za Kimanda, na nyimbo hizo ukajikuta Makonde naye pia akazitamani, akataka pia naye aimbe, ukajikuta Mjaruo, ukajikuta pia labda mtu labda Mzanaki akataka naye kuimba. Kwa nini? Kwa sababu hiyo ni sanaa, inaweza kuendeleza lugha zetu za ndani, kwa sababu sisi ndani ya Tanzania tumeunganishwa na lugha moja ya Kiswahili, lakini tuna makabila mbalimbali ambapo unakuta wakati mwingine tunaacha kuimba hata lugha kwa nyimbo zetu kwa lugha za kikabila zetu, tunaimba kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo sanaa inasaidia sana kwenye eneo hilo la kuongeza utamaduni, lakini pia kudumisha lugha yetu. Lakini pia faida nyingine ambayo tunaweza tukaipata kwenye sanaa ni kuongeza hamasa katika jamii. Sanaa pia inasaidia kuongeza hamasa katika jamii. Hamasa katika jamii kwa maana gani? Kwa sababu kwa mfano leo hii tunataka tuzungumzie magonjwa ya mlipuko kama kipindupindu na kadhalika, kwamba tunataka tuiambie jamii sasa, jamani, kipindupindu kimeingia kwa wakati mmoja, mwenyekiti wa kijiji anataka kuwaita wanakijiji waje, tunawezaje kuwakusanya watu kwa pamoja kwa haraka? Sanaa ni sehemu mojawapo, itapigwa ngoma hapo, itapigwa baragumu, watu watakuja, ngoma zitachezwa, watapiga vinubi na kadhalika, watu watacheza, watakusanyika, kisha kusanyika mwenyekiti wa kijiji atatoa kile ambacho serikali imeweza kuamua kuweza kufanya katika kampeni ya kupambana na ugonjwa fulani ambao unaweza kuwa unahatarisha maisha ya raia wake. Kwa hiyo sanaa hiyo ndiyo faida ambayo unaweza ukaipata ukiwa kama msanii, unaweza kupata ukiwa kama mdau wa sanaa. Hapa tulikuwa tukijaribu kuangalia faida ambazo unaweza ukazipata ukiwa msanii, ukiwa mwana sanaa, unaweza ukapata faida kwa kiasi gani. Kwa hiyo kubwa zaidi yote katika yote ni kwamba kumbe sanaa ni ajira, kumbe sanaa inaweza kumkuza mtu kiuchumi, kumbe sanaa inaweza kulisaidia taifa. Kwa hiyo sanaa ni kitu cha msingi sana, kitu cha kuzingatia. Wasanii tuweze kuiheshimu sanaa, wasanii tuweze kukaa katika misingi ya kisanaa. Sanaa sio uhuni, sanaa sio kichaka cha kuweza kufichama watu ambao ni waovu. Kama wewe ni muovu, kama wewe ni muhuni, hustahili kuwa msanii, hustahili kuwa mwana sanaa. Sanaa ni vazi la heshima, na kila mmoja ambaye akivaa anapaswa aweze
kuheshimika. Mwanzo mwisho ulikuwa nami director Steven Makunda nikiwa nakuletea somo hili la faida ya kufanya sanaa. Kama utakuwa bado haujasubscribe, fanya hivyo, bonyeza neno subscribe, itakuja kengele, bonyeza, itakuja neno all, bonyeza, lakini pia usisahau kushare, usisahau kucomment na kuweza kuambia watu mbalimbali waweze kuja kutazama Filamu Darasa Tanzania. Hadi wakati mwingine, bye bye.